na kuombeni wa Tanzania wote, tatizo hili la ushoga tunasema no. Na kuombeni wa Tanzania wote, tatizo hili la ushoga tunasema no. Mara trillion no. Na kama ni misaada ibakie huko huko. Na kama inaletwa misaada kwa sababu ati tukubali hili tatizo, basi hiyo meli au hiyo ndege ife na waangamie wote waliomo mle ndani. Kwa Tanzania tubakie na heshima. Mmenielewa vijana? Tubakie na heshima. Vijana wa Kitanzania. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi siko tayari. Kiongozi wa nchi ni mwanamume mwanamke atakayetetea ushoga. Mimi kura simpi. Na hata kama ibilisi ningemuona ngambia wa hilo achana nalo. Lakini ibilisi siwezi kumuona. Ona ningemwambia. Na nina uhakika ibilisi mwenyewe anasema kweli mimi nimemwasi Mungu, lakini wewe umenizidi. Kuna ibilisi papai. Ibilisi yakubali, lakini mwanadamu kwa nini unakubali kwa papai? Hii ni hatari. Hii ni hatari. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Tusimamie malezi watoto swala, Qur'an. Waislamu wenzangu, kuna wengine tuna uwezo. Ukiona kumpeleka mtoto wako madrasa tabu, sawa. Mtafute mwalimu wa madrasa. Sheikh njoo hapa, kila mwezi mimi nitakupa 100,000. Nisomeshe wanangu Qur'an. Angalia ratiba yako.